Tai kwa hivyo. Kwa nini? Pasta anakuja nini hapa? Si ni mchungaji wa Mungu. Pasta akae huko kwa kanisa. Mambo ya pasta ndio huko kwa kanisa. Neno. Neno. Mm. Neno au biriengo kwa kanisa. Mimi mambo ya pasta sio tai kwa hivyo. Kwa nini itaki mambo? Yes. Kwanza inafaa uende kanisa Jumatatu. Sasa sije na ameleta mtu kwa huko. Karibu pasta, karibu mchungaji. Asa wewe na tulikuwa tunaongea juu yako na unakuja. Kwanza leo umekataa, leo Jumapili umekataza mama nani asikuje kanisa. Sasa kuja fanya. Yakuja okoke. Sasa utakula nini? Kwanza wewe unastahili okoke. Acha wewe kuomba shetani. Usome Mathayo 12 inasema. Wewe unauliza uko kule ni. Ni hata sijai chinjio kitu peke yake kwa hiyo. Hiyo kuku hiyo ndio kubwa. Acha kama ni nini. Yaani pasta ukuja kwa hiyo bomo waanze kupanga vitu yako. Atuchinjio kuku mimi mwenyewe hata kifaranga hata peke yake kifaranga sijai. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwani mimi ni mtumishi wa nini? Wewe umeenda kwa shetani. Mimi ni mtumishi wa bibi na alifa nyingi. Wewe ni mtumishi wa nani wewe? Acha nikwambie pasta. Mtumishi wa Mungu anafaa kule vitu vinono vinono. Ile yenda noga nishike panga. Wachana na maneno ya panga. Una style maombi. Wewe ulikuja kuona mimi mambo. Baba katika jina la Yesu. Baba leo mtoto. Ongea na huyo muombe. Mimi ulai ushaendea kwa kanisa. Mashakara bomba. Ah, tulia kwanza. Tulia. Ushaendea kwa kanisa. Ah, ombe huyo mmoja nenda kanisa. Na kutaka nikuombe ukuje kanisa. Wacha nikwambie. Mapasta kwanza hivi vijana vijana mapasta vijana ni wakora sana. Wacha nikuombe. Ngoja kwanza ombe ule. Alafu wacha nikwambie kitu kilia pasta. Sikienye utakuja kwangu. Tulia kwanza. Mapepo zote baba Yesu. Ngoja kwanza mimi sina mapepo. Sina mapepo. Ongea na huyo kwanza. Unaona huyo? Wewe bado mdogo mdogo sana. Wewe kama wewe bado mdogo mdogo sana. Sasa hivi wewe mdogo mdogo. Si ndio? Mimi nimekubali wewe. Lakini siku baada utakuja kwangu nikupate umetolea viatu kwa mlango. Eh? Atumeingia kwa nyumba yangu umetolea viatu kwa mlango. Utaniambia kama nyumba yangu ndio the burning bush. Alafu wewe ni Moses. Wewe nimeleta baraka kwa nyumba yako. Baraka wewe utaoka viatu kwa kanisa? Hapana. Alafu sasa utolee kwangu. Kwani mimi ndio the burning bush iko kwangu? Lazima nitoe viatu hiyo ni mchungaji aombe huyu mzangu apate kuelewa wewe ni mchungaji. Aniombe acha utinga baba. Ngoja ngoja basi niamke. Ngoja niamke mniombe. Piga magoti kwanza hapa. Yo uchingeni. Utafanyia huko uchingeni. Sawa. Umeona wewe mama. Huyu mzee wako ako na shida. Ako na shida kubwa sana. Anastahili umlete kondo mbili. Mbili? Afae kuombewa. Sawa, ndaleta pasta. Mimi nilikuwa na kazi fulani, acha mimi